Lakini kutoka leo umeona mimi nimevaa yangu ya Azimio. Mimi ni mwana Jubilee, lakini kutoka leo kwa fikira, kwa mdomo, kwa damu, kwa roho, sina namna hiyo. Na mimi sina shaka ya kwamba ushindi ni wetu. Sawa sawa. Tuende kazi, tuhubiri amani, tuhubiri umoja, tutembee pamoja. Mungu awabariki, awalinde na alinde Kenya yetu. Asante.